Yes, leo nataka tujifunze jambo moja. Kwenye maisha tunahitaji watu sahihi ili tuweze kufanikiwa. Hiyo ni kweli, sikatai. Na mimi leo nataka tujaribu kuangalia huyo mtu sahihi ni mtu gani. Kawaida, ukiona mtu ni kiongozi mzuri, nyuma yake kuna kiongozi mzuri. Maana yake, ukiwa wewe ni mshauri mzuri, nyuma yako kuna mshauri mzuri. Sasa, huyo mshauri mzuri ni mtu wa aina gani? Ana sifa zipi? Na kwenye maisha tunawahitaji watu wa namna hiyo ili tufanikiwe. Kwanza, awe ni msikilizaji mzuri, wazungu wanasema good listener. Lakini pili, awe msiri. Tatu, awe mkweli. 4, awe mwaminifu. Lakini 5, awe na ujuzi wa kile kitu ambacho unaenda kumuomba ushauri. Ukizingatia hayo mambo 5, unaongezea na haya mawili ya ziada. Kwamba afurahie kile unachokifanya pamoja na wewe, ahuzunike pamoja na wewe. Kama hawezi kufanya haya mambo mawili ukijumulisha na yale 5, basi ujue huyo mtu sio sahihi kwako. Na ni hatari sana kuwa na mtu ambaye si sahihi kwenye maisha yako.